Oh, habari, kwa jina naitwa Hari Mwijage. Leo nataka nifundishe umuhimu wa event kubwa, kuhudhuria event kubwa katika biashara yako. Umuhimu wa kuhudhuria events. Nipo Ghana, Accra Ghana, Max Lotto Hotel. Nimekuja kwenye event kubwa sana ya kampuni, miaka 10 ya kampuni yangu. Sasa hichi ni chumba changu ambacho nimepewa, ni the best room. Kuna kila kitu katika hichi chumba. Lakini kwa mara ya kwanza nimejifunza zaidi kuhusu biashara hii. Lakini nimeongeza imani. Sasa nataka nikufundishe nawe, kuna umuhimu mkubwa sana wa wewe kuhudhuria events kubwa sana za kampuni yako au mikutano kwenye kampuni. Sasa kitu cha kwanza unapokuja kwenye hizi mikutano, kitu cha kwanza unatakiwa uwe na peni na penseli. Peni na daftari, sorry. Lakini vile unatakiwa uwe unaweza kuwa na una rekodi watu waliofanya vizuri. Sasa lakini cha muhimu unatakiwa uweze kuuliza maswali. Uliza maswali kwa watu waliofanya vizuri. Uliza maswali kwa watu ambao ni superstar. Uliza maswali kwa watu ambao wanapata recognition kubwa. Lakini vile vile ni sehemu ambayo unaweza kukutana na uongozi wa kampuni. Kwa mfano mimi nimekutana na CEO wa kampuni, managing director wa kampuni. Nimekutana nao wote, nimeuliza maswali vitu vichache ambavyo vinaongeza imani katika biashara yangu. Lakini vile vile najifunza ili niweze kuondoka, niweze kwenda nje kwenye timu yangu. Sasa nikirudi nyumbani naenda kuwafundisha kitu ambacho nimejifunza. Kwa hiyo kitu muhimu katika events ni kwamba events ni za muhimu sana, zaongeza imani, zinaongeza spirit, kwa sababu kuna recognition kwenye stages wananchi mbalimbali na mimi nilikuwepo. Kwa hiyo inaongeza imani, lakini pia unakutana na watu waliofanya vizuri, kwa hiyo unauliza maswali kutoka kwa wale watu na unajifunza mambo mengi. Lakini unapata experience kutoka kwa nchi tofauti tofauti na wale watu wana nini ambao vinasaidia katika biashara yako. Kwa hiyo unajifunza, unachukua vitu ambavyo unatakiwa kuvichukua na vitu ambavyo unatakiwa kuvichukua. Kwa hiyo unakuja huku kujifunza zaidi na kujielimisha jinsi ambavyo biashara yako inaweza kukua zaidi na kuwafundisha watu wako katika biashara. Okay, kwa hiyo nimekuja leo kwenye event, niko Accra Ghana, ni mara yangu ya kwanza kuja Ghana. Nimefika hapa, nimejifunza vitu vingi, nimehudhuria event kubwa, nimehudhuria training, lakini katika hizo training najifunza kwenda kufundisha. Kwa hiyo natakiwa na mtazamo wa kuwafundisha watu wengine. Lakini make sure unahudhuria meetings kubwa. Ukisikia kuna seminar kubwa sana, the top leader wa kampuni anaenda kuongea au event kubwa ya kufunga mwaka, hudhuria hizo event kwa sababu zinaongeza imani. Ukifika pale uliza maswali zaidi jinsi ambavyo wengine wanauza, zaidi jinsi ambavyo wengine wanajenga timu. Nimejifunza mambo makubwa sana kutoka katika top leader BF Soma katika kampuni yangu, jinsi ya kuuza, jinsi ya kujenga timu, okay? Kwa hiyo nadhani ndio umejifunza kwenye video hii, na nadhani uta umeelewa umuhimu wa kuwa na event kubwa na umuhimu wa kuhudhuria hizo event. Asante, kwa jina naitwa Hari Mwijage, karibu sana.